Mauti inaweza kuingia anywhere, kwenye ATM, kwenye account, chochote inaweza kuingia na ikakaa. Mauti ina fit kwenye veso yoyote. Mauti inaweza kuingia kwenye syringe, sindano, ukachoma sindano ukafa. Mauti inaweza kuingia popote. Mauti inaweza kuingia kwenye mchanga, anywhere. Mauti haijawahi kuzuiliwa kuingia popote. Hello? Mauti inaweza kuingia kwenye uvimbe. Madaktari wataandika wasichokijua. Hakuna uvimbe uliowahi kuua mtu. Hakuna kansa inaua mtu. Kwa lugha nyingine, tulikuwa na uwezo wa kuishi na kansa mpaka miaka 180. Kansa iko kwenye mwili lakini hufi. Na kama kuna solution fulani ya kwanza kuifanya, wenye magonjwa yote sugu, hata HIV, unaambia tu hivi, mauti ondoka ndani ya HIV, unadunda na HIV. Kama umetubu, Yesu anarudi, unaenda wapi? Si unaeleweka?